Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza niombe msamaha hapa. Nimezoea kuwaita wanawake kwa kwanza kwa mama, kuita Mheshimiwa Mama Suluhu Mama Samia Suluhu. Nimezoea kusema hivi kwa sababu najua mwanamke aliyekuzidi kwa shughuli kwa hata kwa kimo ni mama huyo. Na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na watoto wetu, nasema watoto wetu, si wako peke yako, watoto wetu, nasema poleni. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, watoto wetu, nasema poleni. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi, Mheshimiwa mawaziri, wabunge na wawakilishi, Mheshimiwa viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Mtagundua kwamba natumia notisi zangu kwa yote niyasema, kwa sababu sijiamini mzee mno. Sasa ninasahau hata mambo madogo madogo. Mama Siti yupo hapa, wakati mwingine humuuliza nani yule kijana wako, umemwona yupi huyu mwanetu, anaitwaje vile. Asi nasema haya kwa sababu nimepata funzo kubwa kwa hotuba yangu niloitoa katika maziko ya ndugu yangu Mkapa.
Nilianzia kwa viatu nikaishia kwa viatu. Ilhali ya kuwapo ya kusemwa niliyasahau. Mheshimiwa Rais, naungana na Watanzania wenzangu katika kutoa pole kwa familia ya mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe. Kwa kweli niliemewa kwa huzuni ilivyokubwa pale ulipotutangazia siku ile ulipotutangazia habari ya kifo cha mpenzi wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, rais wetu, mzee Magufuli. Uzee bado alio mzee, uzee ameupata kwa kuwa rais. Asimsistaajabu kumwita mzee Magufuli. Usiku ule baada ya kupata habari ile sikupata usingizi, kwa sababu mimi ni mpenzi mkubwa wa viongozi, na Rais Magufuli ni mmoja wapo ya viongozi na nilimpenda sana. Kwa dakika mbili nadhani baada ya kupata habari hii nikaa kimya nawaza ndugu makamu anasema kweli, rais wetu mtu kijana ana fikra, ana mawazo, ana manufaa kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atatuondeshea kijana mwenye manufaa kwa nchi yake kama huyu. Nilipata matatizo sana ya fikra. Utadhania kijana hafi wala mzee hafi, au anakuwa mzee tu kijana hafi, lakini habari hii ilinisitua sana sana. Mheshimiwa Rais na ndugu za waombolezaji wenzangu, leo ni siku nyingine ngumu sana kwangu na kwa taifa la Watanzania, kwani ndio siku ya mwisho ya kuagana na kipenzi chetu hayati Dr. Magufuli. Hatutamuona tena katika uhai wetu, bali tutamuona kwa kuyaenzi mambo yale mazuri aliyotuachia. Miongoni mwa mambo aliyotuachia, jambo la kwanza nalo ni kubwa, ni pale alipofanya kijana huyu alipoamua kutekeleza eh,
maagizo ya baba yetu wa taifa marehemu Mzee Nyerere. Kijana huyu amewaza na kuamua tuhamie Dodoma. Na kutekeleza jambo hilo kwa miaka miwili. Jambo ambalo sisi wengine tulichukua miaka 40. Bado hatujatekeleza. Amefanya jambo kubwa sana. Si hilo tu. Ndugu yetu huyu amefanya mambo mengi sana. Ni maslahi ya Tanzania. Ametunavya uso kwa anavyosema Waswahili. Mambo makubwa makubwa mazuri ya maana. Ameyatekeleza. Kwa niaba yake na kwa niaba ya wale ambao tuliajizika hatuwahi kuyatekeleza au kuwatekelezea wenzetu katika nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa kipindi kifupi cha miaka mitano nchi yetu imepiga hatua kubwa sana, hata kuushangaza ulimwengu kwa namna alivyoliletea maendeleo ya haraka kweli kweli nchi yake ya Tanzania. Hayati Dr. John Magufuli ameweza kuunganisha nchi yetu kwa barabara za lami, kwa muda mfupi wa miaka mitano. Barabara za lami mwenyewe ni kuhudhari sana kwa statistics angetuambia hapa, lakini barabara nyingi zimejengwa katika nchi hii kwa muda mfupi sana. Amestawisha uwekezaji na biashara nchini kwa kurahisisha mawasiliano. Hata masoko makubwa ya kisasa yameanza kuchipuka kama uyoga katika nchi yetu. Safari za ndege zimerudi katika nchi. Kisha si za London na Dubai tu au London na Dubai au na Mwanza, lakini ni madege yetu wenyewe ambayo yanakwenda kila mahala. Ndio maana hivi sasa tuko hapa
Mama Siti yuko pale, ningemuuliza panaitwaje vile hapa? Chato. Kijana wetu huyu kijana wetu huyu awa amewaondolea wa machinga ndio inaitwa ameondolewa machinga fedheha ya kuingwa ya kuingwa katika kando za barabara. Badala yake ingasa kwanza kawapa ruhusa ya muda, rudini huko mliko wingwa, hamtaingwa tena. Na serikali yenu tukufu itakujengieni au utakupeni mahali pema zaidi za kufanya biashara zenu. Hilo ni jambo kubwa. Ni kweli bwana huyu anastahi na kuheshimu na kuhurumia wanyonge. Nani angepata tabu yote hiyo? Lakini amewainua. Wamachinga amewaondolea manyanyaso ya kuwingwa kama ndege watundu kutoka kando kando ya majia, na badala yake ameahidi atawatengenezea mahali pema zaidi pa kufanya shughuli zao. Hilo kwa hilo sio machinga tu, lakini hata kina sisi vile vile ni watu wengi wameingia katika kundi hilo la huruma hiyo ya kwa sasa wamepata mtu atakaye wasemea, atakaye wathamini na kuwafanya watu wa maana kama walivyo kila mtu hapa, kila Mtanzania katika nchi yetu. Ndugu zangu, huyo ndio Magufuli. Na hiyo ndio shida inopata baadhi ya watu. Mtanisame, sijui nisome au niseme, maana naona yote mamoja. Naona yote mamoja. Spidi yangu si ile loidhani IT nitaweza kuitumia hapa. Ngoja kwanza kijana wangu. Mheshimiwa Rais,
usinichoke nisikilize. Na Watanzania wenzangu, aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe kweli kweli alifanya kazi kubwa ya kuinua wazee na masikini. Narudia, kwa kipindi kifupi cha miaka mitano, nchi yetu imepiga hatua kubwa hata kuushangaza ulimwengu kwa namna alivyoletea maendeleo ya haraka nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mtu wa maneno matupu, alikuwa mtu wa vitendo na matokeo. Na mfuatiliaji na asiyechoka wala kukata tamaa. Hayati Magufuli si kama kaunganisha nchi tu kwa barabara. Sasa hata masoko makubwa kisasa yanaanza kuchipuka kama ulivyosema, kama uyoga umchini mwetu. Nyote nyie mna bado wa nini, mababu zenu ngali hai. Kwa hivyo nasi mnazungumza nao na mshajifunza subira ya kuzungumza na mzee. Rais Magufuli katufanyia mengi katika nchi yetu. Na kuondoka kwake ni msiba wa kila mmoja wetu. Kama nilivyosema, sitaki nirudie. Amefanya mengi na lobakia na kila mmoja alifikirie jambo hili. Inatosha, eh? Vijana wangu. Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Magufuli ameondoka, ametuachia wewe. Ametuachia wewe ambaye ulikuwa msaidizi wake wa karibu sana. Kwa hivyo alichokikusudia Dokta nani hayati ndicho ulichokikusudia wewe. Nilifurahi sana siku ile ulipoambia, uliposema kwamba jamani, huyo aliyosimama hapa ndio rais wenyewe huyo.
maana yake yaliyofanyika na yatayofanyika ni bado mimi ningalimo mimi ni sehemu ya mipango hiyo. Kwa hivyo sina la kusema ila niseme nikupe nini, nikupe nikuombe upokee mambo mawili. Upokee pole kwa kuondokewa, na upokee pongezi. Upokee pongezi kwa kupanda cheo. Sote tunakuombea dua. Tukuombea dua mambo haya yaende vizuri. Nchi hii uiweze bila shaka yote, maana umeshaiweza, umekuwa naye mwenzio kwa miaka mitano. Kila lolifanya, kila loliandika, kila lolokubaliana, hilo hilo lipo lingalipo, halijafutwa. Kwa hivyo tunatumai kwa mambo yatakuwa hivyo hivyo. Basi ndugu zangu, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo, salamu na faraja kutoka kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa dakika chache nimkaribishe makamo mwenyekiti wa CCM anayefanyia kazi upande wa Tanzania bara, mzee wetu Philip Mangula, naye aje atoe salamu fupi katika hadhara hii, na baada ya hapo nitamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.